Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Monsieur Ben, leo tiawani ya tisima na mpavi na wamasiwa. Na leo, sishorongo wa adizo na zikia na wananya wanzuani. Warongo wa amba mbushu ya fanilwa maori, ile fanilwa kadimu di ngazija, yani komoro, na komoro yuli ngazija. Yani mbushu wa wandisa ngazija au komoro huja maori. Safi chishifuwa swafi wananya wa maizi amba waswa maori. Wasu wa venza na wanyao wao warungwa mbari wao wananya. Na video ima tatika tito bone lupe. Mwede lorungwa mba video zangu ni kama makini. Msilindili ya zile lorungwa mba sizo venwa. Tika chito wa video lorungwa mba. Ngazija utimana nyana mzwani uwanzan zonzi charu o hanyo za kubali zeshi vanu famoja haruma uwanzan zeshi shu uwanzan zitangani sefikira moja ulo zitanganise uva moja ni zizu tinti moja yu madati ituwa video na mituwa na video na mituwa na video na mituwa video na mituwa video leo wanzuwani waja wa maizi zile na kurongwa au zile nikana hulawa zinkemi zile nikau na hulawa zinkemi au zinkemi zile nikau na huzilawa sikina babu nilozo wanzuwani leo wakubali warongwa mba mubushu ilika ya pangwa di maori mbushule ya ndisara nguhu ngazija au komoro mana nekato nguwa ngazija au komoro yani masuwa mani ya komoro kakila shisua ina madina maili maori, mayoti, mzuwani anjuwa mwali, mwili ngazija komoro mwelewa yuwa ni msijuwa pia be hazi manipulation zero za wangazija au za wakomoro dina la komorulo waja wali vuto hali mazisi wa taro zilio deja na madina ya maili ayo waja nige dina la ule waja vuti ya zisi wa taro zili safi ufa vuti ya zisi wa taro zili wabandi ya wantu hali mazisi wa taro zili ikamba maalifa yao ya mashashi haswata ya maali zisiwa zimbili nzuwani na mwani basi waurenga au warenge dina la shikizu la lewa volwalo walifanya dina muhimu harima wa masiwa yao metu ni katezo kakila shisiwa inamba dina maini safi wananya tiatina mwambi namba tumfushila ni marahaba nirekawa mba maizi zi manipulation za wakomoro mili wangazija wasia la tele Faransa komoro hao huu na urungamba wa maori wotzi maislamu wakomolia wanzuani na wamwali na wangazija zinyumba zao maori yotzi haki na bali zao za pure na naza wa maori isa leo di maja maizi mikata ndokozu utamelewe leo di maja maizi wanywa mzuwani na mwamwali ambazo zivira ungazija au komoro zo piri na nazivira wa maori na zo mzivita wa maori wanywa mzuwani zo piri nzimo mbeliza wa maori na imaori na nazo mzivita wa ungazija au komoro safiti ya vani mambinu wananya ambakulia zimu kiashe
mubushu ya nisagasita huko mwanyumba wala kawasimambia namba na mlawe ibe misena tamamu ya mpana mwanyumba za isi kwa mwure tuta za mize maure wasifisimambia namba na mzuwevano mwyeshi be shanzazo zo shanzaza sirikani wanyo watu jorenga shanzaza wa wahi batima wa wahi nikoli wa wahi zao na zao au na mzuwevano mlawe mwyeshi be shanzazo na kamambia ni mketi vavu hamuda muda ule madao para kwa lazimu mulawe mbe lista shanza zatu wahi nyumba zatu au washewa na watu zi nyumba zao wasitujula umambia wasu umambia so wanyuke tarima mezimiraru mezimine mwaha au maha wilo davansi heba fafu wasi na wananyanyi wa marubaru wa wananyanyi wantu warumia ubinadamu deuvi wantu warumia uunanya deuvi de wasi au de wawo safine uu maizi amba wasi de rumia uunanya mbenizanyu wa masiwa na na wawo wa mkolonizeni wangaricha wawo welewa safine na mkiashiri nisomba ni example tamtuwa maizi hausuri haswa tandi wanyo wanzuwani amba waswa maure wasu mfenzani wanzuwani ni hazi manipulasyo nziwo za wangazicha welewa zitongo ta mujimenye ya mahabayanyu mbezi za tuwaswa maure ni wanzuwani waswa maure wasu mfenzani na wanyo ujua et les manipulations, il y a les dina la chiquette ou la komuru la ole, ou les renga ou les vouta arima maswa maro rebaki, les dina le manipulé ni kati, atam gamba bimbi. Voilà, on doit être fait en kiaché. Nous sommes un exemple tant que l'on se voit. Et madame Katitoire m'a fait tout bien, c'est régulièrement bien. Jimbo la toi, il falagne. Wanyuro ngwamba wanyu hiba tawanyu rumaba maore na nzuwani muzi ya manapavi muwali na ngazija karungwa maore nzuwani muwali ngazija no maore na nzuwani muwali na ngazija manatini arungwa maore na nzuwani ati afirikwili vwaja rungwa muwali na ngazija matini katoa virguli lewa mana tu yu kaitoa isa jimbolu kalapangwa tu ni watu wakupanga jimbolilo Allah subhanahu wa ta'ala ati asini mbeliza wantu walio na fikira bitu wa shinga amba maswa yayo kakila shisiwa ana naifania hii kakila shisiwa ina nafania shisiwa mnya hii nikatu mtando kwa usuta mwileo yuni manata awabuza maulimi wao makatu watunga jimbo la toifa wanyu wanyu mutia figwini amba maure na nzuwani muwali na ngazija usiwono firigila kula mwivawo yu hawenye seta au haumanye seta amba mwananyahi wa maure ni mzuwani mwananyahi wa muwali ni mgazija usumba na dalili yangi nisana mtamutumaisi mzwani au maure na mzwani wa mwela kuwa basi wawiwe lewana vawana kelke aksa ikawa mba zalata haruma yuduha na mwali na mgazija muhadis wawiwe lewana
va wana kenke aksa wala tiha bana pavi au walawa hal mai duka be uvande wa tabia au uvande wa shivandianzi au uvande wa maendeleo ni tofauti baina ya Mauri na Mzwani. Mauri na Mzwani maendeleo yai tofauti be maendeleo yaliyoba tofauti ni Mauri na Mwadi ni shivandia titi na mbayu tofauti be uvande wa unanya Mauri mananya hidi Mzwani Mwali mananya hidi Mgazija safine kade u mwono wangazija wa sindili mwanyo wa Mzwani yuka wa sindili yetu wasishu wa ibana ni wa iditi wa mdije benu wa mtivenze mtana mbii kinyume wa mutawala gwe na mishi hau kinyume basi wa mtuhambia zizu kamba wa zidita zafiti hea wani mwambi nwa nyamzwani wa mwali zizu wa ungazija au wa kumuru wa zidita mbili za wanzwani ata wadilu wa nzwani tau parani huu wala u madilifu yayo au dilifoka utuzia mbili za ungazija na mzwani. Wala muda huu mshuwa uli huu amba mungazija wa ikavete mzwani wala mungazija kesika wa ikavete mzwani tu nikavete mungazija kavete mzwani kavete Mauri kavete Mwali haa sababu ya luha yao luha yao tafauti na zisi watawuzo mungale Mwali Mwali arenge shi Mauri shi Mzwani arenge ni shingazija atanganisa afanya luha Mungazija luwa yeya ngila tu amba nikasi ngila kwa sofi mwa yeya singazija basi Mwali kashindu yelewa wala Mzwani kashindu yelewa wala Mauri kashindu yelewa yudi manatayo kinyume na wanazisi watalu zoza baki wero wala nikasi ka kinyume na zisi wazo amba wana ankili amba wana ankili aa waya juu namba amelange damu na maji na jini waya venda chifanya mba waite mtumbole ni mengunivani na na umana damu nila mwastani gali hausuri jini kashindu kamtumbole na na umana damu mana jeni jina kamtumbole na na umana damu toka mwezi mga vele hamtume jini ni mana vele hamitume pe vele ha ni mbeliza tu wasu wa nadamu mana wasu wa tuwa uzu na na wawo ni wawo woka akubali wasu wa nadamu na wadomine yudi mana ta iliwa mbali wo wangajawa wa melaji na majini woka wasaa wasi jiswa taro zabaki na wadomine mwilo wa wanzwani na mwani safi deminasyo yao mbeli zami dehivi koti kravati mokase na juba joho muharuma shitumbilizo welo basi kama zimtumine ni kama wani wanzona na mwani bewasi wa Mauri wajua amba shituza ozo na zilongwa wawo zuka shindu domine maana wamaiza mawasi na akina na wawo isawo wawo wanga jawo uria wasi wa Mauri bea zimainasi za shugeje zao wamaiza amba menasi zao kashindo domine wafanya tini wawa melashe damu na majini be na jini yofemi ya shetoni be wasumbaibu mwahimpuseni mwahifanya baya au mwahifanya kundu au mwahifanya tarakari mwahimauri
wamfanya ni sulaha. Na wali bala ule welewa amba murtinze muribi ye murfanya zumezafeta na zumafeta na zumatamani na wahila wazinkeme farantao ali beenga imaure itulawa na mfaranta imaure ije ipare mwalina inzuani wawo wakumuruwa wangajao wakolonizi welewa safafanya pia safafanya tafumi wa manipili ni wanawani hali jina la shiketo li la shikomuru li wafaya baswa imara welewa nzo na mwali na mkiyashi ni wasu wa mwali shijua amba mga chori hasika kepia iso kashuruka na kina na wasi haruma ankili, haruma politiki, haruma demagogi, haruma strategi wawatiti na wasi wawatiki swa frawa materni safu wafanya pesa wafanya kawa shida wansu puse wano katu wana mba wawo famia majini kawa puse wana wangazija oh. Wapuse de wana wanzuani welo wakufurie na wawo komoro washuke nzuani wakufurie wana wanzuani wano nzuani wakufurie na wanzuani nzuani safi watu kawailiwa mtumuri kaisi ikwamba marifaira ya mashashi welewa asumbunga mdala agwa welewa ile famia majini wahimani pile na ulawa zinkemi na mwambia haa mtu ni wawo kaisi welewa wahiparana wawo na wawo aaa ripara mruma tuwa ni mruma wano wasifanya hazi ya istrafi mruma wano imbande kaisi asindai ya istrafi ripare nzili rikolonize muda nga wakolonize wawo na wamwani kaisa hea wawo astuwa refu nduwa histuwa na wala adela ambaye maulide hivya uifamiani welewa adela tingazija au komoru aa wala kafundili kweli komoru na ubao wafundili kweli atala andampara ule amkolonize maule amkolonize wae kaisi zema zaiti ni asiye na mpwashe ule amkolonize maana tini maana manipilewa na shetani wala kasima hizi na ula nkebe indipanda si kaina hindu ili mantana hea aluma video na rongo wa mba majini makumuri ya leo woka zinda bia indipanda si maisha borwa safi majini makumuri na majini wanzwani na wa mwali mdiwa maori na mstehi wa maori na wa maori wa mstehi mkiali mwai maisha borwa mba uhi mapipi ayo salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.